Yeah, this is a road that was just done recently. You can see the situation. This is the Chepseon Mailine Kipkelion Road. There's also a link road to a place called Brook Bond. And you can see the situation of the road. Very poor state. I am at Chepseon. This is the Chepseon Kipkelion Road. Done very recently, 1.6 billion Kenya shillings. And you can see the situation. Unaona barabara? Ini barabara imejengwa juzi, 1.6 billion Kenya shillings. And you can see the situation. Ona sasa. Very poor state. Very poorly done. Very bad condition. So that you believe me, confirm. Niko new KCC, Chepseon. This is Kericho County. So this is my message to the people of Rift Valley. Tribalism is a lie, sold by politicians at a cheap price. Don't believe it. Because if tribalism is real, then the people from your tribe should be doing development. But you can see, hii barabara ilijengwa very bad quality. You can see the condition of the road. Sasa mnaweza sema hii ni barabara ya juzi hii. Is this worth 1.6 billion? If you think of it properly, hii barabara, unaweza sema hii ni barabara ya juzi kweli. Ilianza wakati ya Uhuru na Ruto. This one. I mean, how long is a road supposed to last? Kama hii ni barabara ya juzi inakaa namna hii. And it's like that, all of it. Nasikia hata watu wanashout kutoka ndani ya magari Morara, hiyo barabara ni mbaya. It's bad. It's a terrible road. Whoever did this, they should be arrested. No, we are not just talking about roads that were never done. We are also talking about roads that were done and done poorly with theft of public funds to a very large extent. You can see this road is like this all the way from Jebeson, Chepseon, sorry, to Mailine, to Kipkelion, to a place that I'm told called Jambo Kenya, to Brook Bond. Ah, wana mnaibia wa Kenya vibaya sana. Just si mungewacha tu sasa iwe hata mara. I am at Mailine. This is Kericho County. Sindio, Kericho County. I am at Kericho County. This is Mailine. And on the 10th of December 2016, Honorable Uhuru Kenyatta launched this road. So there's a piece of the road that starts from Brook Bond to Mailine, and there's another one that starts from Chepseon again to Mailine, to Kipkelion, from Kipkelion to Nondiani. This road was supposed to cost 1.6 billion Kenya shillings, and the road was done and completed. But when you look at the situation of the road, it is in a pathetic condition. In fact, it was very poor quality. Even the residents of this area are complaining. Ama mkonara. Actually, the residents of this area in 2021 walifanya maandamano. They were promised that the road will be attended to, but nothing was ever done. Kwa hivyo hii ni wizi wizi bila kazi. Now, we are saying this because people are saying, let people who have left power to go and rest and retire. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemaliza kazi, wacha apumzike. I'm saying this, people who've left work and they stole from Kenyans, they should not rest. They should never rest and they should never retire until they return the money that was stolen from Kenyans. Paka saa hii wa Kenya wajui pesa ya laptops ya watoto ilienda wapi. Yes. Paka saa hii wa Kenya wajui pesa ya Eurobond ilienda wapi. Yes. Paka saa hii wa Kenya wajui pesa ya Aurora and Kimore ilienda wapi. Yes. Paka saa hii wa Kenya wajui pesa ya SGR ilienda wapi. Yes. Pesa imeibiwa Kenya left, right and center, and those people leave power, they go and retire and enjoy our money. Why?
The other thing I'm telling you as Kenyans, hakuna ukabila. Ukabila tunauziwa na wanasiasa. Yes. Mimi nimekuja hapa na hata hawajaniuliza kabila yangu. Na hata hawana haja. Hata huyu mwenye ameniuzia hana haja. We uko na haja? Ni kina tu. Kwa hivyo hapa ni kwa wakale. Lakini wenye wanaibia wakale ni wakale. Kwa hivyo hauwezi sema ati mtu wa kabila yako ni mzuri. Mwizi ni mwizi, hata kama anatoa kabila ingine ama kabila yake. Mwizi ni mwizi. Saa hii kuna vijana wengi sana hapa nimekutana nao. Wako na degrees, wako na diplomas, hawana kazi. Hiyo kazi yenye Ruto anasema amepewa watu 250,000 jobs. Sijapatana na hata mtu mmoja hapa amepewa hiyo kazi. Ama hayuko? Hakuna. Ama kama hako ainue mkono? Hakuna. Hakuna. Sasa hiyo kazi nani amepewa? Kama hawa hawana. Pesa ya CDF inaibiwa. Pesa ya county inaibiwa. MCA anaiba. Rais anaiba. Anaendelea kuuzia Adani airport. Sasa wa Kenya tutasaidika namna gani? Itabidi sisi wenyewe tuamue tujikomboe. Tukatae pesa kwa ya wanasiasa ambayo wametuibia wanatuletea kwa campaign. Yes. Tuambie hiyo pesa ni pesa yetu. Kitu ya pili, tukatae ukabila. Yes. Kila mtu akuje na report card yake. Hata kama we ni wetu, bado ukuje na report card yako. Utuelezee chenye umefanya. Kama hakuna kitu, au wezi wote tunafagia kwenda nyumbani. Wote! Yes! Ni kweli si kweli? Ni kweli! Sijui kama tunaelewana. Ye ni mzuri! Salali! Ye ni mzuri bwana! Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa mailini. Yeah. Na nataka mnisikize vizuri. Yeah. Tayari. Yeah. Hapa maili ine. Yeah. Tumeweka mpango. Yeah. Nikidanganya mnasema uongo, sawa? Yeah. Tayari. Yeah. Hapa maili ine tumeweka mpango. Yeah. Semeni uongo. Uongo. Ya 15 billion. Uongo. Na hawa pamamboga. Hakuna uongo. Na hawa makanga. Uongo. Na hawa vinyozi. Uongo. Na wale wabeba. Uongo. Ili hawa wote waweze kukopa deni ya serikali bila interest. Sijui kama tunaelewana. Mimi nitazungumza na huyu mjumbe wenu. Kwa hii finance bill inakuja, nitaweka pesa ingine. Tayari. Hapa maili hapa vile vile. Tume connect stima watu 20,000. Katika mpango wetu wa last mile connectivity. Hapa Kipkelion. Tumejenga nyumba 15,000. Katika mpango wetu wa affordable housing. Ni kweli si kweli? Hapa Kericho County tumeweka barabara lami 1,200 kilometers. Hapa Kericho, ni kweli si kweli? Sijui kama tunaelewana. Si mimi ndio nilikuja wakati wa campaign? Si niliwaahidi? Ahadi ni nini? Ni deni. Ahadi ni nini? Ni deni. Sasa mimi nitaweka mpango ingine. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Hatutaki fujo katika taifa letu. Tunataka siasa ya amani. Ya amani. Hatutaki maandamano. Mimi nitalipa hawa mabishop. Ili waombee Kenya yetu. Ili Kenya yetu iwe na amani. Nikuje tena. Sawa watu wa Mailine. Barabara yenu nimeiona. Lini? Poleni kwa wizi ambayo imefanyika. Nitajaribu mahali naweza, sawa? Ni Chinese. Jaribu. Lakini hata nyinyi msikose kujaribu. Hata kesho. Si mnaona? Msikose kujaribu pia nyinyi. Hii kazi si ya Mkenya yeyote. Mimi silipwi kufanya hivi. Kwa hivyo hata nyinyi msingoje kulipo kubadilisha Kenya. Mujitolee kila mtu. Na si kazi ya vijana peke yake. Unajua wazee mmetuachia hii kazi. Nasema ati hao Gen Z ndio wako na nguvu, wacha wafanye. Hata wazee, you have the benefit of age and the benefit of experience. Make sure that you participate in changing Kenya. Sawa sawa? Sawa sawa. Bas. Wacha